kuhamasisha watu wawekeze kwenye mambo kadha wa kadha, ikiwa ni pamoja na kilimo cha mwani, ikiwa ni pamoja na ufugaji wa samaki kwa njia ya vizimba, ikiwa ni pamoja na kutoa boti za kuwezesha wavuvi wetu kufika kwenye maji makubwa ambayo kimsingi wavuvi wasingeweza kufika. Kwa Mheshimiwa Rais ameonyesha njia, awamu ya 6 imeonyesha njia, na kila kitu hiki kinafanyika. Na hata leo tunapozungumza huko Tanga, Mheshimiwa Rais anagawa boti 30, lakini pia vizimba 60 kwa ajili ya kuhamasisha uchumi wa blue. Lengo ni kupanua wigo na uelewa wa pamoja juu ya uchumi wa blue. Nini kinapatikana kwenye bahari zetu? Hizi bahari zetu tumeletewa na Mungu, hatujazitumia ipasavyo. Sasa ndio tunaanza sasa kuweka nguvu kubwa kuhakikisha kwamba uchumi wa blue kilichoko ndani ya hizi bahari zetu tutakitumia chote kwa pamoja. Zamani huko nyuma ukiangalia tulikuwa tunahangaika na samaki peke yake. Kazi ya bahari ilikuwa ni kwa ajili ya samaki peke yake, lakini kwa ajili ya usafiri, kuvuka kutoka nchi hii kwenda nchi nyingine. Lakini leo tunaona kwenye bahari huku kuna mambo mengi sana ambayo kimsingi tulikuwa bado hatujayaona. Kwa hiyo tunaendelea kuhamasisha kikubwa kwa sasa, tunaendelea kutoa elimu kwa wavuvi na wananchi wengine kwa pamoja ili kuhakikisha kwamba kila mtu anakuwa na uelewa sawa na swala hili la uchumi wa blue. Changamoto ziko nyingi, bahari ni bahari kama tunavyojua, na changamoto ziko za kutosha. Changamoto moja ni hata juzi imetokea kwenye ziwa fulani, lakini kwa baharini na penye pia yanatokea. Moja ni wavuvi wetu kuzama. Wanazama kwa sababu hawana teknolojia, hawana nyenzo za kutumia katika uvuvi wao. Ndio maana tumesema Mheshimiwa Rais tayari ameshatoa boti za kisasa zitakazowezesha wavuvi wetu kwenda kuvua samaki kwa usalama. Lakini pia tutaendelea kutoa elimu kama nilivyosema kwamba wavuvi wanapokwenda kuvua hizi samaki lazima wachukue hatua za kulinda usalama wao. Wakiwa pamoja na life jacket, wawe na masharti yote ambayo yanazingatiwa katika. Kwa changamoto ziko nyingi na serikali inaendelea kuzitatua kadri inavyoweza. Cha utafiti kinaendelea na utafiti mbalimbali, na tafiti zinaendelea kufanyika, na zinapofanyika matokeo yake zinakuja kufanywa kazi. Kwa hiyo tunaendelea na utafiti. Utafiti haujawahi kutosha duniani kote. Tangu dunia kuumbwa utafiti ni swala endelevu, ni swala ambalo huwezi kulimaliza leo wala kesho. Leo utachunguza hiki, utakipata hiki, utakipata kile. Dunia ndio inavyoendelea kwa ajili ya utafiti. Utafiti ni sehemu ya maisha yetu na tunaendelea nao. Biashara yao hasa shughuli ambazo wanazifanya kwenye uchumi wa blue. Na uchumi wa blue hapa tunachukua ile definition ya African Union ambayo inahusisha pia na maziwa, as long as ni maji inahusishwa katika uchumi wa blue na upande wa bahari. Na kwa hiyo tutawawezesha, lakini tutawapa nafasi. Wanasema mentorship, Kiswahili chake ni tutawalea, si ndio ili aweze kutoka kwenye wazo kwenda kwenye kutengeneza product kama biashara. Na tafiti ndio hapo wanapokuja, lakini tutashirikiana na wenzetu wa Twiga Connect kwa ajili ya kuwapa sasa uwezo. Tutawasaidia, tutashirikiana nao kutafuta pia mitaji, kwa sababu kutoka kwenye utafiti tu mpaka umepata product inahitaji uwe na fedha, si ndio unaweza kuwa na idea ukakosa fedha alafu wazo lako likafa. Na sisi hatutaki hilo life, kwa sababu watafiti hawa wabunifu hawa wanahitaji kujengwa, kukuzwa ili tuweze kutengeneza ajira, tuweze kuisaidia nchi yetu. Kwa sasa hivi programu tutaanza na kipindi cha miaka 3. Kwa miaka 3, lakini hii inaweza ikakua zaidi, kawa kubwa zaidi ya hapo, au tukaiongezea muda kwa ajili ya kulea. Tunaamini ndani ya miaka 3 tunaweza tukamlea mtafiti au mbunifu kufikia eneo la kuweza kuingia kwenye soko la biashara.